ni mwalimu wa somo la hisabati. Leo tutakwenda kujifunza mada ya maumbo darasa la 4 katika somo hili la hisabati. Karibuni sana tuwe pamoja nasi. Na kabla sijaanza, tunakumbuka darasa la 3 tulijifunza kuhusiana na maumbo bapa na maumbo yasiyo bapa. Kwa hiyo nimependa tujifunze au tujikumbushe kuhusiana na maumbo bapa ni maumbo ya namna gani na maumbo yasiyo bapa ni maumbo ya namna gani. Ili tuweze kutambua, tuweze kuendelea na mada hii ya darasa 4, tujifunze namna ya kuchora mistari, mwale na kipande cha mstari. Sasa maumbo bapa tujifunza ni maumbo ambayo hupewa majina kutokana na muundo pembe au pande za maumbo. Nasema maumbo bapa ni maumbo ambayo hupewa majina au muundo na pembe. Kama mnakumbuka darasa la 3 katika hiyo mada tuliyojifunza kuhusiana na maumbo bapa, tukasema ni maumbo ambayo hupewa majina kutokana na muundo, pembe au pande za umbo. Sasa tutaangalia haya maumbo yako vipi. Tunaposema kwamba maumbo bapa ni maumbo ambayo hupewa majina au muundo, pembe au pande za umbo, tuone namna gani mifano ya maumbo bapa. Sasa twende kwa pamoja tuone maumbo bapa. Mfano, hayo maumbo bapa yakoje? Kwa mfano, tukiangalia tuna umbo lenye pembe nne. Ina pembe nne, lakini umbo hili linaitwa mstatili. Pia mfano wa pili hapa, tuna umbo lenye pembe tatu. Umbo hili linaitwa umbo pembe tatu. Hii ni baadhi tu ya mifano michache ya maumbo bapa. Sasa tukija katika dhana halisi, nina umbo hapa. Ukiangalia hili umbo lina pembe tatu. Huu ni mfano wa umbo bapa. Umbo bapa ni mfano mojawapo wa umbo bapa. Sasa twende pia tukaangalie mfano wa umbo bapa. Nina umbo hapa ambalo ninalo hili. Hili umbo lina pembe tatu. Kwa huu ndio umbo bapa, linaitwa umbo bapa. Naona? Sasa twende tukaangalie pia aina ya pili ya umbo. Tumesema kuna maumbo bapa na maumbo yasiyo bapa. Sasa tuangalie maumbo yasiyo bapa ni maumbo ya namna gani. Aina ya pili ya umbo darasa 3 tulijifunza ni maumbo yasiyo bapa. Sasa tuone ni aina gani haya maumbo yasiyo bapa. Tunasema maumbo yasiyo bapa ni maumbo ambayo huwa yana nafasi inayoweza kujazwa. Ni maumbo ambayo huwa yana nafasi inayoweza kujazwa. Sasa hii ni aina ya pili ya maumbo yasiyo bapa. Tunasema maumbo bapa ni maumbo ambayo huwa yana nafasi inayoweza kujaza au kubeba kitu fulani. Au kubeba
kitu fulani. Hebu tuone hii mifano ya maumbo yasiyo baba. Je, ni maumbo gani haya sasa yasiyo baba mifano yake? Mifano ya maumbo yasiyo baba, kwa mfano na pipa, iza nikakucholea pipa hapa. Najua kila mmoja anafahamu pipa. Pipa linatumika kuhifadhia maji. Mfano wa kwanza ni pipa. Mfano wa pili inaweza likawa na kitu kinaitwa kama pia. Kiko hivi. Inaitwa pia. Inaitwa pia. Hii ni mfano ya maumbo yasiyo baba. Hii pia watoto najua wengi wanapenda kula kitu kinaitwa koni. Yaani koni imekaa katika umbo la pia. Sasa ile ni umbo ambalo sio nini, isiyo baba. Kwa hiyo tumesema zana ya maumbo yasiyo baba ni maumbo ambayo huwa yana nafasi yanayoweza kujazwa au kubeba kitu fulani. Nimesema mfano wake tukachukua pipa. Pipa linatumika kujaza maji au kuhifadhia nafaka, chakula kama mahindi au mpunga. Nikasema na mfano wa pili unaitwa koni. Koni inatumika pia kujaza kitu fulani. Au kwa mfano ni watoto mnakula koni ile, unakuwa kuna ice cream ambayo ndani yake imewekwa pale. Huo ni mfano pia wa maumbo yasiyo baba. Sasa hii ni mada ya darasa tatu nakumbuka, ambayo mlijifunza kuhusiana na maumbo. Mkajifunza maumbo baba na maumbo yasiyo baba. Lakini leo tutajifunza katika hii mada ya darasa la nne, maumbo ni namna gani ya kuweza kuchora mstari mwale na mstari mnyoofu. Ndio mada ambayo tutajifunza leo. Hapa tuko tunajikumbushia tu namna ya maumbo na aina gani ya maumbo ambayo tulisoma darasa la tatu. Sasa nataka tuende kwa pamoja tujifunze namna ya kuchora mstari mwale na mstari mnyoofu. Sasa twende katika hatua ya kwanza, tujifunze ni namna gani ya kuchora kipande cha mstari. Kuchora, kuna hatua kadhaa ambazo tutaweza kujifunza tuweze kuchora kipande cha mstari. Lakini kabla kuchora kipande cha mstari, lazima utakuwa na vifaa ambavyo vitakuwezesha wewe uweze kuchora hicho kipande cha mstari. Vifaa ambavyo vinavyotakiwa katika kuchora kipande cha mstari, kifaa cha kwanza unatakiwa uwe nacho kitu kinaitwa penseli, karatasi na cha mwisho ni rula. Hivi ni vifaa ambavyo vinatumika katika kuchora kipande cha mstari. Nimesema vifaa hivyo unatakiwa uwe nacho, uwe na penseli, karatasi na rula. Na mimi mwenyewe hapa nina vifaa vyangu, ambazo kifaa cha kwanza nina rula kama hii, cha pili nina kalamu yangu ambayo nitatumia kuchora kipande cha mstari, na karatasi yangu mimi ndio itakuwa ubao wangu hapa, ili tuweze namna gani ya kuchora kipande cha mstari. Lakini wewe utakuwa na karatasi au daftari, pia utakuwa na penseli na rula yenye urefu wa sentimita 30 kwa ajili ya kuchora kipande cha mstari. Sasa baada hapo twende kwenye hatua. Naomba unisikilize kwa makini, tuone namna gani tunaweza kuchora kipande cha mstari. Twende kwenye hatua. Hatua ya kwanza kabisa, utaweka rula katika karatasi na chagua alama ya kuanzia na ile ya kumalizia katika rula mfano. Sasa hatua ya kwanza nimesema utaweka rula katika karatasi yako. Sasa ina maana karatasi yangu mimi ndio ubao wangu huu hapa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza nitaweka rula katika karatasi yangu. Alafu nitaweka hii rula mimi ina vipimo. Tumesema tuanze katika sentimita 0 na sentimita 10 au 15 katika karatasi yako. Kwa hiyo nitaweka alama. Alama ambayo nitaweka mimi, nitaweka alama ya kidoti. Alama ya kidoti katika
alama kuanzia sentimita 0 na sentimita 15. Hii ni hatua ya kwanza. Na wewe hapo sasa ulipo, chukua hiyo rula yako, weka katika karatasi yako. Hiyo rula ina vipimo vya sentimita hapo. Katika hiyo sentimita ya kuanzia 0 unaweka alama ya kidoti, mpaka katika sentimita 15 unaweka alama ya kidoti, yani alama ya kuanzia na alama kuishia. Na maana alama kuanzia ni sentimita 0 na alama kumalizia ni sentimita 15. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utachora mstari kwa kutumia penseli kuanzia alama 0 na alama ya sentimita 15. Sasa kwa maana ya hatua ya pili, nitachukua rula yangu ile ile, nitaweka katika zile alama nilizochora pale, nitachora mstari. Hiyo ndo hatua ya pili. Nitachora mstari kuanzia pale alama 0 mpaka alama ya sentimita 15 nilipoishia. Naona ukiangalia hapo unakuta nimechora vizuri hapa. Kuanzia alama pale 0 niweka alama mpaka alama nilipoishia sentimita 15. Hiyo ni hatua ya pili katika kuchora kipande cha mstari. Sasa hatua ya tatu, tunasema weka alama kwa kukata mstari kwenye alama zilizowekwa mwanzo. Kumbuka nimesema alama ya mwanzo tunaanza katika sentimita 0. Ina maana hatua ya tatu nitaweka alama ya mkato. Alama ya mkato maana yake ni hii, utachora pale pa na hapo utachora katika alama iliyoishia ya sentimita 15. Hizi ndizo alama za nini? Alama za mkato. Na hatua inayofuata, hatua ya nne, inasema toa rula kisha weka herufi kubwa mbili tofauti juu ya mikato yote miwili kama vile A na B. Sasa baada ya kuchora sasa mstari wako katika alama ulipoanzia pale, utaweka alama ya herufi pale ulipoanzia. Kumbuka nilikwambia uanzie katika alama sentimita 0 na kuishia alama sentimita 15. Sasa pale ulipoanzia sasa utaweka herufi, na maana herufi la utaweka herufi A na ulipoishia utaweka herufi B. Hapo najua umenielewa vizuri namna kuchora kipande cha mstari. Na alama ya mwisho na hatua ya mwisho, tunasema kwamba andika jina la kipande hicho cha mstari kutoka A hadi B kwa kifupi. Yaani manake sasa ukishafanya hivyo unakuwa umeshachora sasa kipande chako cha mstari kutoka alama A mpaka alama B. Sasa je, ni namna gani hicho kipande cha mstari utakaoandika au kitaitwaje? Maana yake ukasema AB ni kipande cha nini? Kipande cha mstari. Kipande cha mstari. Kwa sasa moja kwa moja utakuwa umeshaweza kuchora kipande cha mstari. Utakuwa umeshaweza kuchora kipande cha mstari. Ina maana mstari wako utakuwa unaitwa ni mstari AB. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kuchora kipande cha mstari. Tutaenda katika hatua ya pili ya kuchora mwale. Hapo tuwa tumemaliza namna kuchora kipande cha mstari. Tutaenda kujifunza hatua ya pili, namna ya kuchora mwale. Kuchora mwale. Je, ni namna gani ambayo tutaweza kuchora mwale? Katika kuchora mwale, hatua ya kwanza lazima uwe na vifaa. Cha kwanza lazima uwe na vifaa vitakavyotumika kuchora huo mwale. Pia vifaa hivyo ni vile vile utakuwa ambao kifaa cha kwanza utakuwa nacho ambao ni rula. Kifaa cha pili ni penseli. Na kifaa cha tatu ni karatasi au daftari linalotumika kwa ajili ya kuchorea. Hivyo ni vifaa ambavyo vinahitajika katika kuchora mwale.
Sasa hatua inayofuata tuone ni hatua gani sasa tuweze kufuata ili tuweze kuchora huu mwale. Ni hatua zipi ambazo tutaweza kufuata ili tuweze kufanikiwa kuchora mwale? Kwa hatua ya kwanza katika kuchora mwale inasema kwamba tumia rula kuchora kipande cha mstari AB. Kumbuka mwanzo tumejifunza namna kuchora kipande cha mstari. Sasa katika mwale hatua ya kwanza nasema utatumia rula, mimi nina rula hii, katika kuchora kipande cha mstari. Hiyo ni ya kwanza. Sasa hatua ya kwanza kabisa kama hivyo tutachora kipande cha mstari na tutaipa jina kipande chetu cha mstari. Hii ni hatua ya kwanza, nimechora kipande cha mstari. Lakini mstari huu nitaupa jina ambao ni A alafu B. Unaona? A alafu B. Pia nitaweka alama ya mikato. Kumbuka unapochora mstari lazima uweke alama ya mikato unapochora mstari. Sasa hiyo ni hatua kwanza. Hatua ya pili inasema endelea kuchora kipande hicho upande wa kushoto au kulia kuweka mshale. Yaani tutachora tena sasa kipande kingine viwili vya mstari. Kumbuka nimechora cha kwanza hiki, nitachora na kipande kingine cha mstari ambao utakuwa mistari mingapi? Miwili. Nitachora kipande kingine cha mstari ambayo miwili ya. Sasa nikishachora huyu kipande cha mstari